Unafanya nini sasa hivi? Nimetoka kuangalia mechi ya Saudi Arabia, yule Rashid Mohamed kashinda magoli matatu, nakwambia matatu. Alafu vile vile, yani nina hasira kwa nini Ronaldo amechukua tuzo hii. Jana nimekesha naangalia mechi ya golf ile ya Tiger Woods, kashinda Tiger Woods. Nimefurahi. Nimekumbuka kitu. Unakumbuka ile mashindano ya magari yale ya Nigeria alokuambia gari? Kubwege. Kapata ajali jana maskini, gari lake limeharibika nyanga. Umemaliza? Bado sijamaliza. We! Basketball ya China. Hey, Wang Xingong kashinda magoli 57. Nanyo ya mbebi yache. Na vile vile, marani yale mashindano ya kuongelea yale ya Ufaransa. Yamesha, zani basi hapa la tu. Hivi, we mwanamke au super sport?